alizotenda. Wakati Nabii Suleiman alayhi salam, Israel alikuwa anapenda mara kwa mara kwenda kwa Nabii Suleiman. Nabii Suleiman alikuwa ana waziri wake ambaye kila sehemu alikuwa pamoja. Siku moja Nabii Suleiman kakaa na waziri wake, akaja malakul mauti. Malakul mauti akawa anamwangalia sana yule waziri wa Nabii Suleiman, anamwangalia na wala hatupesi macho yake. Waziri akisimama, malakul mauti anamwangalia, akikaa anamwangalia, mpaka malakul mauti akaondoka. Yule waziri wa Nabii Suleiman akamuuliza Nabii Suleiman, mani nabii ajilismak, hivi ni nani huyu aliyekuwa amekaa pamoja nawe? Nabii Suleiman akamwambia, walimadha tasal hadha sual, kwa nini umeniuliza swala hilo? Akasema ndiyo, sababu alivyokuwa akiniangalia yule dola kama vile ananidai, hapepesi macho yake, na alivyokuwa akiniangalia mwili ulikuwa unasisimka, malaika anasimama, nywele zinasimama. Nabii Suleiman akamwambia, je, unamjua kiumbe mmoja ambaye anaitwa malakul mauti? Waziri akashtuka, kumbe yule aliyekuwa ananiangalia kumbe ni malakul mauti. Nabii Suleiman, nitafanya kazi sana kwako, hivyo basi naomba upe amri upepo uniondoe katika mji wa Kursi unipeleke katika nchi ya India. Nabii Suleiman akamuuliza, unafikiri malakul mauti anakimbilika? Akasema, niondoe, misiwezi kukaa katika mji huu ama huyu, maana kila kwa mara anakuja na alivyokuwa akiniangalia, kuna usalama kweli? Basi Nabii Suleiman akatandika msala wake na akamwambia waziri wake akae. Waziri akakaa na akauamrisha pepo umpeleke India. Mara malakul mauti akarudi kwa Nabii Suleiman akamuuliza, yuko wapi yule waziri wako? Nabii Suleiman akamwambia, hakumficha, nimeupa amri upepo umpeleke India. Na kama Mwenyezi Mungu anavyosema ndani ya Qur'an, wali Suleimanu riha ana asifa, kwa hakika tumeupa amri upepo umtii Nabii Suleiman. Malakul mauti akasema, naam, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, mimi alinipa amri nikachukua roho ya mtu huyu India, lakini nikiangalia wakati naona unakaribia sana. Sasa nikaa ninajiuliza, huyu mtu bado yuko hapa. Nikaa nimeshangaa, nitachukuaje roho ya mtu huyu India? Sipati jibu. Ndio nikaja kumwangalia, hapa huyu mtu ndiye au sie? Na mimi malakuni mauti binadamu hani na gani? Sababu namtembelea kila mmoja kutwa mara tano, ikiazinua sana nimemjia, na najua kama kaswali au hajaswali. Kama umeswali malakul mautu kwambia hani alak, mkono furaha kwako. Na kama kusali malakul mautu kwambia endelea tu kuacha amri ya mwana wako mpaka siku ambayo nitakuja kuichukua roho yako, utanijua mimi nani. Na huyu waziri Nabii Suleiman nafuata huko huko India. Je, ndugu zangu tukufa Kiislamu, anakimbilika malakul mauti? Naomba munijibu, anakimbilika malakul mauti? Bado sauti haijafika hata hapa. Anakimbilika malakul mauti? Sasa hapa nimesikia, ndugu zangu tukufa Kiislamu, mauti anatisha, mauti anatisha. Ikiwa wewe unafanya matendo kwa ajili ya kujionesha, una hasara kubwa sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, kadiru shiddatul mauti wa karbihi ala almu'min kathalatha mi'atun darbatun bisif, kiasi cha uchungu mauti na shida zake kwa mtu mwema ni sawasawa na kupigwa mapanga 300 bila kufa. Huyo ni mtu mwema. Huyo alikuwa akisali mpaka miguu inamvimba. Huyo alikuwa shangaji. Huyo alikuwa dhulumu. Huyo alikuwa hazini. Huyo alikuwa simshirikina. Huyo alikuwa hadawi. Uchungu wa kutolewa roho yake ni sawa sawa na kupigwa mapanga 300 bila kufa. Je, mimi na wewe? Je, washirikina? Je, wenye kudhulumu? Je, wazinifu? Je, washirikina? Je, walevi? Je, waongo? Je, unapenda kutukana? Je, mataruku sala? Itakuwaje Arabi roho zao zitakapotolewa watu hao? Tumwangalie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa mauti yake. Anaonekana amelala kitandani pake, jasho linamtoka.
machozi nabii wa Allah, na huko akisema kumwambia ya Rabbi, ya Rabbi, nipunguzie mtume wako chungu kutolewa roho yangu. Israeli anamwambia, hakika ninaitoa roho yako kwa upande na kwenye yakebu, kama kwamba ninaitoa roho yangu mimi. Alilia nabii baada ya kusikia hivyo, kisha akasema, ikiwa mimi ndiye nitoa roho kwa upande na kwenye yakebu na uchungu wa mauti ndio huu, basi ya Rabbi, nipunguzie uchungu wa umati wangu wote na ubebe mimi Muhammad, ili umati wangu utolee roho kwa salama na amani. Tizama mapenzi ya mtume kwetu sisi. Je, mapenzi yetu sisi kwa mtume yako wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia, haiwezekani Muhammad, kwani mimi nimesema ndani ya Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja uchungu wa mauti, kila nafsi itapata shida za mauti. Kwa hivyo mtu wako Muhammad utapata shida zaidi kuliko wewe. Almautu babun wa kullu nasu dakhiluhu. Ya bna adam, almautu kaasun wa kullu nasu sharibuhu. Ya bna adam, innama khalaqtuka lil akhira wa uridu minka na'mala al akhira. Wada al dunya fa innaka lasana, inna dunya fana'un wa talabiha fana'un fa innaha ghurratun wa anta magharurun in kunta naiman fantaba min naumika. Ya nadam, ewe mwanadamu, almautu babun wa kullu nasu dakhiluhu. Mwanadamu, kumbuka kwamba mauti ni mlango na kila mmoja atapita kutokana na mlango huo. Ya nadam, ewe mwanadamu, almautu kasun wa kullu nasu sharibuhu. Mauti ni glasi na kila mmoja atakunywa kutokana na glasi hiyo. Ya ibn Adam, mwanadamu kumbuka, innama khalaqtuka lil akhira wa uridu minka na'mala al akhira. Hakika Allah amekuumba wewe kwa ajili ya akhira, na anataka kwako wewe matendo yatakayo kusaidia kesho akhira. Mwanadamu, wada hii dunia, iwaje hii dunia, fa innaka lasalaha, hakika wewe mwanadamu kuumba kwa ajili ya hii dunia. Inna dunia fanaun, kumbuka mwanadamu kwamba hii dunia itaondoka. Watalabia fanaun, na kumbuka mwanadamu kwamba kila kilichokuwa katika dunia kitaondoka. Fa inna ghuraratun, kumbuka mwanadamu, hakika hii dunia ni yenye kudanganya. Wa anta magharurun, na unadanganyika na hii dunia. In kunta naiman, mwanadamu ukiwa amelala, fantaba min naumika, basi zulukana kutokana na usingizi wako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.